Jioni hii tuko na ndugu David Kafulila, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Au sio, karibu sana bwana Kafulila. Nashukuru sana. Shukrani sana kwa kushiriki kipindi hiki. Naam. Yeah. Hii PPP ni nini? Hem, tuanzie hapo. PPP ni kifupi cha neno la Kiingereza ikiwa na maanisha public private partnership. Ni ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Ni ubia ambao unatengenezwa kimkataba kati ya mamlaka ya serikali na sekta binafsi kwa ajili ya sekta binafsi, kwa maana ya kampuni, kufanya majukumu ambayo kimsingi yalikuwa yanapaswa kufanywa na serikali yenyewe. Kwa mfano, serikali ina wajibu wa kujenga barabara, lakini inaweza ikaingia ubia na kampuni binafsi ikajenga barabara, ikawa barabara ya kulipia, na kampuni hiyo binafsi ikaendesha, ikasimamia barabara hiyo kwa kuwa barabara ya kulipia mpaka hapo itakaporejesha fedha yake pamoja na faida. Kwa hiyo kwa upande mmoja serikali imefikisha huduma kwa wananchi, lakini kwa upande wa pili hii kampuni binafsi imefanya biashara, kwa maana ya kwamba imewekeza na inapata faida kwa kuwekeza hapo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo sehemu kubwa ya dunia. Kwa nini tumeamua kwenda kwenye utaratibu huo sasa hivi? Kimsingi hatujaamua kwenda kwenye utaratibu huo sasa hivi. Utaratibu wa ubia umekuwepo kwa muda mrefu, isipokuwa tu kwamba sasa hivi tumeweka mkazo zaidi, na pengine mkazo huu sio mkazo wa Tanzania peke yake, ni sehemu kubwa ya dunia. Kwa maana ya kwamba moja ya sababu ni kwamba kwenye dunia hii ambayo tunaita ni dunia ya information age, dunia hii ambayo ni dunia ya taarifa, mahitaji ya binadamu ni makubwa kuliko uwezo wa serikali nyingi kuweza kuyatekeleza kutumia kodi na mikopo. Na ndio maana unaona kwamba deni la serikali zote duniani limezidi kuwa kubwa maradufu, kwa sababu serikali zote zinajitahidi kuhakikisha kwamba zinatekeleza mahitaji ya wananchi kwa kutumia kodi pamoja na, na mikopo. Sasa njia pekee inayoweza kuziondoa serikali hizo katika hilo, moja, kuhakikisha kwamba mahitaji ya binadamu, mahitaji ya wananchi yanafikiwa kwa upande mmoja, lakini pia wakati huo huo kuhakikisha kwamba serikali haziendelei kutumia kodi ambayo kimsingi ni wananchi hao hao ambao wanaitoa, au kukopa ambao mwisho wa siku ni kodi inayolipa mikopo. Alternative financing, njia mbadala ya kutekeleza miradi kwa utaratibu wa mitaji sekta binafsi, ndio njia ambayo inazungumzwa sasa hivi kwa sehemu kubwa ya dunia. Lakini si kitu ambacho tulikuwa kikifanya zamani, sio? Tulikuwa tunafanya kwa mtindo tofauti. Kimsingi kimekuwepo na kuna miradi kadhaa ambayo imepata kufanyika kwa utaratibu. Lakini ofisi yako ni mpya hii kabisa. Hii ofisi ni mpya. Kimsingi hii ofisi imetajwa kwenye sheria mwaka 2014. Sheria ya ubia imeanza mwaka 2010 baada ya sera ya ubia mwaka 2009. Mabadiliko ya kwanza ya sheria ya ubia yalifanyika 2014. Moja ya mabadiliko katika hilo, katika hiyo mwaka 2014, ilikuwa ni uanzishwaji wa kituo cha ubia. Hiki kituo kilianzishwa kwenye sheria mwaka 2014, lakini hakikutekelezwa. Kwa hiyo kimekuja kutekelezwa awamu ya sita, mwaka huu mwezi wa 4 ndio kimeanza rasmi. Lakini kabla ya hapo majukumu yake yalikuwa yanafanywa na idara ndani ya Wizara ya Fedha ambayo inaongozwa na kamishna, na mimi kwa bahati nilikuwa kamishna mwaka jana kabla ya kituo hiki kuanzishwa. Yeah. Kwa hiyo kazi ulikuwa unaifanya hii ya PPP ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta za umma, ni kitu ambacho unasema kilikuwepo zamani, kilikuwa kina jina gani sasa? Ni jina hilo hilo la mikataba ya ubia, kwa maana ya kwamba kwa mfano mamlaka serikali inaingia mkataba na kampuni binafsi kwa ajili ya kuiuzia umeme serikali au TANESCO, kwa maana ni jukumu la serikali kuzalisha umeme na kusambaza kwa wananchi. Lakini wakati mwingine sasa serikali inaweza ikaona kwamba kampuni binafsi inaweza kuzalisha umeme na ikaiuzia serikali, kwa maana ya mamlaka ya serikali, kwa maana ya TANESCO, na utaratibu wa namna hiyo huo ni ubia. Lakini ukiacha hiyo, kuna bomba kama hilo la Songas ambalo ni mkataba kati ya serikali pamoja na kampuni binafsi, na ni ubia. Kwa hiyo ubia umekuwepo katika maeneo tofauti tofauti, na kwa Tanzania, sio kwa Tanzania tu, kwa maana katika nchi mbalimbali kuna miradi tofauti tofauti ya ubia. Inaweza kuwa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya maji na kadhalika. Kwa mfano leo hii tunazungumza kwamba tunahitaji mwekezaji aje ajenge hostel chuku cha CBE ambacho kina wanafunzi 10,000 wanaishi nje ya campus. Sasa tunataka mwekezaji aje ajenge hostel na kuiendesha kwa muda wa mkataba utakaomwezesha yeye kurejesha mtaji aliowekeza pamoja na faida,
na chuo mwisho wa siku kikabaki na hiyo hostel. Kwa kwenye kipindi chote cha mkataba huyu mwekezaji anakuwa anaisimamia hiyo hostel. Na akiondoka nani anabaki nayo? Inabaki kwa mali ya serikali. Na nani serikali itaendelea kuendesha sasa? Yes. Inaweza ikaamua kukubaliana kuongeza mkataba, utakuwa mkataba mpya kwa sababu huu mkataba wa 200 utakuwa hauna mahitaji ya mwekezaji kurejesha gharama alizozitumia kuwekeza kwa sababu amekwisha kuzirejesha. Kwa hiyo sasa ataingia mkataba ambao ni kwa ajili ya kurejesha gharama za operation kwa maana ya uendeshaji. Kwa sababu moja ya sababu hata tunakwenda kwenye mfumo huu ni kwa sababu miradi mingi ambayo pengine serikali ilikuwa inasimamia moja kwa moja ilikuwa inapata matatizo na kupata hasara, sio? Ya hilo ni moja sababu kwa maana kwenye uamuzi wa serikali kufanya mradi kwa utaratibu wa ubia ni kwa ajili ya sababu tatu. Inawezekana inataka mtaji kutekeleza mradi fulani ambao unaweza ukawa na sifa za kibiashara. Na kwa sababu hiyo serikali inaona kwamba badala yenyewe kuweka fedha katika mradi huo ni nafuu ikiita sekta binafsi ifanye ili kusudi bajeti ya serikali ikafanya maeneo ambayo sekta binafsi hawezi kufanya, na kwa ujumla wake serikali hiyo imefanikisha mpango wa maendeleo kwa mapana zaidi. Iko kwa mtaji sababu moja, lakini teknolojia sababu nyingine, kwamba inawezekana kuna kampuni binafsi ambayo ina teknolojia nzuri ya kufanya mradi fulani, ikifanya yenyewe inaweza kufanya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Lakini management ufanisi katika uendeshaji, inawezekana tathmini kaonyesha kwamba akiendesha sekta binafsi soko la Kariakoo anaweza akaendesha kwa ufanisi zaidi kuliko ikiendesha serikali kama inavyoendesha leo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya kuleta mwekezaji ajafanye mradi ambao ni jukumu la serikali kufanya, lakini kwa lengo la serikali kufanikisha ema ufanisi katika uendeshaji au private capital kwa maana ya mtaji huo kufanya jukumu ambalo serikali ingefanya kwa kutumia kodi, au teknolojia ambayo sekta binafsi unayo katika kutekeleza jambo hilo. Na serikali inakuwa inatoa nini kwenye ubia huu sasa? Tutole mfano tu ambao kama upo. Serikali katika utaratibu wa ubia inaweza kai imetoa soko kwa maana ya ni off taker kwa mfano. Yaani kwa maana ya kwamba chukua mfano kuna miradi ambayo serikali inauziwa umeme. Internesco ananua umeme kwa kampuni binafsi. Yani huyu kampuni binafsi anayeuzia, alafu yeye kama soko sasa anauzia wananchi kwa utaratibu waliouweka. Huo ni mfano. Au kwa mfano hiyo ambayo nimeizungumza labda ya hostel au soko, maana yake ni kwamba ili eneo ni eneo la Ubungo, stand ya Ubungo kwa mfano. Hii stendi ni mali ya serikali, lakini ili eneo tunakubali kwamba mwekezaji aje ajenge na aendeshe kwa muda atakaoweza kurejesha gharama zake pamoja na faida. Kwa hiyo serikali imekupa fursa hiyo ya kufanya ya kujenga na kutekeleza mradi kwenye eneo lake. Na kwa sababu hiyo huo ni mchango wa serikali katika hilo. Lakini upande wa pili kuna miradi ambayo pengine inahitaji serikali iwe sehemu ya miliki katika uendeshaji. Kwa mujibu wa sheria inaruhusu serikali kumiliki sio zaidi ya 25% ili kusudi kampuni binafsi iwe na sehemu kubwa, na lengo lake ni moja tu, kuiondoa mamlaka ya serikali kwenye vihatarishi vya kifedha. Kwa sababu kadiri unavyokuwa sehemu kubwa ya umiliki katika uendeshaji ndivyo unavyoingia kwenye nafasi kubwa ya kuchangia, ya kugawana vihatarishi, kugawana hizo riski ambazo zinatokana na masuala ya kifedha na uendeshaji kwa ujumla. Lakini vile vile kuna miradi mingine ambayo serikali inaweza ikahitajika kuchangia mtaji, tunaita VGF, Vabite Gift Funding, kwa maana ya kwamba inawezekana kuna mradi ambao serikali ina uhitaji, lakini tathmini ya kibiashara inaonyesha kwamba ule mradi kibiashara haulipi kwa sababu kuna gharama yake ni kubwa ukilinganisha na biashara husika. Kwa kuwa serikali inaona ule mradi ni muhimu, basi sheria, mabadiliko ya sheria yameruhusu kwamba serikali ichangie sehemu ya gharama katika mradi husika ili kusudi kuimprove hiyo kitu wanaita financial viability. Kwa mfano tunasema labda mradi huu una gharimu bilioni 100, lakini kibiashara ukiwekeza bilioni 100 haiwezi kulipa. Pengine bilioni 70 ndio mtaji ambao kama kampuni binafsi kiwekeza unaweza kulipa. Kwa hiyo serikali inaweza ikachangia hiyo tofauti kuhakikisha kwamba mwekezaji anafanya. Sasa mtu anaweza kujiuliza, sasa kwa nini mwekezaji serikali ichangie afu bado mradi utabakia kuwa kulipiwa? Ukweli ni kwamba serikali itakuwa imechangia kiasi kidogo
na badala ya kuchangia bilioni 100 yote imechangia bilioni 20 au bilioni 10 au bilioni 30. Kwa hiyo katika kwa kuchangia kiasi hicho kidogo inaachia bado nafasi serikali kuwekeza katika maeneo mengine ambayo ni muhimu kwa wananchi lakini hayana mvuto wa kibiashara. Na nani sasa anaangalia hii mikataba? Manake moja ya matatizo ambayo tumeona katika mataifa mengi ni kuingia katika mikataba hii ya ubia, na hasa kama fedha zinatoka nje ya nchi na kukuta mwekezaji ndio anafaidi zaidi kuliko wenyeji. Ah, ni kweli hiyo ni moja ya changamoto ambayo ipo sehemu kubwa ya dunia, lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba jinsi mfumo wa uchakataji wa mikataba hii ulivyo unatoa nafasi kubwa kwa serikali kujihakikishia kwamba mikataba ambayo inaingiwa ni mikataba ambayo ina kitu inaitwa value for money, ina thamani halisi ya fedha. Kwa sababu gani? Kuna mamlaka ya serikali ambayo inaingia mkataba, lakini mamlaka hii ya serikali ambayo inaingia mkataba haifanyi yenyewe peke yake, haichakati ule mkataba au ule upembuzi yakinifu peke yake. Upembuzi yakinifu aima umefanywa na mwekezaji au umefanywa na mamlaka ya serikali, unafanywa scrutiny, unachambuliwa na kituo cha ubia. Wewe sasa ndio kituo cha ubia. Kituo cha ubia ndio inafanya kazi ya uchambuzi. Na hii taasisi ya kituo cha ubia ambayo inafanya kazi ya uchambuzi ina mamlaka ya kuchukua mtaalamu kokote alipo ndani ya serikali na hata nje ya serikali, kokote kule, kwa ajili ya kufanikisha upembuzi. Uchambuzi sasa wa hilo andiko ambalo limeletwa. Kwa kufanya hivyo inaongeza uwazi kwamba badala ya TANESCO kukaa peke yake sasa inakuja tena kwenye kwa watu wengine ambao wanaweka jicho. Na baada ya hapo huu uchambuzi unapelekwa kwenye bodi sasa ya PPP. Hii bodi au steering committee, kamati ile, hii ndio inafanya maamuzi sasa ya kuishauri serikali kuhusu kama ni mkataba au ni upembuzi yakinifu ambao umeletwa na hiki kituo cha ubia. Ile bodi inaongozwa na katibu mkuu Wizara ya Fedha, ndio mwenyekiti, na mkurugenzi wa kituo cha ubia ni katibu, lakini ina secretariat ambayo ni ya wataalam, lakini vile vile ina wajumbe kiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, baadhi ya makatibu wakuu na wataalamu wengine ambao wanaingizwa mlendani kutokana na sifa zao. Kwa hawa ni wajumbe wa hicho kikao. Kwa hiyo wigo ule wa kutazama jambo moja unaongezeka kwa kiasi hicho, na kwa sababu hiyo itapunguza nafasi ya kuweka ya makosa katika utengenezaji wa mikataba hii. Lakini tukiingia kwenye makosa itakuwa vigumu kumjua nani wa kumlaumu sasa hapo. Ni kimsingi hatutafuti urahisi wa kujua nani wa kumlaumu. Kimsingi tunajaribu kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba makosa yanaonekana. Unavyoongeza process, unavyoongeza mchakato wa kutazama jambo, ndivyo ambavyo unapunguza makosa ambayo pengine mamlaka ya serikali hawakuiona. Kituo cha ubia katika uchambuzi, kwa sababu kinatengenezwa na wataalamu tofauti tofauti, kinaweza kikaona. Na kama kupengine kuna kosa ambalo kwa bahati mbaya hiki kituo ambacho sasa kimetengenezwa na hawa wataalamu hakukiona au kuliona kwenye ngazi ya bodi ile ambayo pia sasa inajumuisha wataalamu mbalimbali kwa nafasi zao, inawezekana ikaonekana. Kwa hiyo katika hatua hiyo kama kuna kosa litaonekana ni sehemu ya kutatua. Lakini zaidi ya pale, ikitoka katika hatua hiyo inakwenda sasa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kama ni mkataba, kwa ajili ya kufanyia vetting ule mkataba. Na yeye anaweza kuupinga kule. Ana mamlaka kabisa, akiobserve, akiona kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni hakiko sawa sawa, ana mamlaka ya kurejesha na kutoa maelekezo mengine. Sisi tumejifunza wapi PPP? Kimsingi ni kitu ambacho kinafanywa sehemu kubwa ya dunia. Ukitazama nchi nyingi ambazo zimeendelea na sisi tumejifunza wapi? Tumefanya study mbalimbali Malaysia. Malaysia ni moja ya kesi ambayo umefanya miradi mingi ya miundombinu kwa utaratibu wa ubia. Lakini Vietnam wamefanya miradi mingi kwa utaratibu wa ubia, na hata nchi za karibuni, nchi za ndani ya Afrika hapa, ukienda Afrika Kusini ni mfano wa nchi ambayo imefanya miradi mingi kwa utaratibu wa ubia. Ukivuka Afrika Kusini ukaenda Nigeria, wamefanya miradi mingi ya kilimo. Umekwenda nyinyi wenyewe kujifunza huko?
kimsingi sio mimi tu katika nyakati tofauti tofauti wataalamu hawa ni moja ya kazi yao kuzunguka duniani na ndio wanafanya kazi na wewe na ndio wanafanya kazi na mimi pale na hata hivi kesho kutwa tutakuwa tuna ziara ya kwenda Vietnam ya kwenda China ya kwenda India kujifunza baadhi ya maeneo baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyafanya kwa mfano tunataka kufanya ubia wa usafirishaji wa umeme transmission. Serikali ina uzoefu wa muda mrefu wa kuingia mikataba na kampuni binafsi katika generation uzalishaji wa umeme lakini haina uzoefu katika usafirishaji wa umeme. Isipokuwa tathmini zinasema kwamba tafiti zinaonyesha kwamba tafiti za uchumi wa nishati energy economics nasema kwamba sekta ya umeme ikiendeshwa inaweza ikaendeshwa kibiashara na ikajiendesha yenyewe bila kutegemea chochote senti moja kutoka kwenye kodi. Kwa maana ya kwamba kama umeme unauzwa kwa kibiashara 60% ya bei inatosha kubeba mzigo wa generation uzalishaji, 15% inatosha kubeba mzigo wa usafirishaji na 10% inatosha kubeba mzigo wa usambazaji distribution. Sasa lakini kwa sababu Tanzania hatuzi umeme katika sura ya kibiashara kwa sababu ya sera yetu kujenga uchumi jumuifu, kwa bei ya umeme Tanzania ni iko chini kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki na hii bei sio bei ya kibiashara kwa hiyo sasa lakini kwa kuwa upande wa uzalishaji wa umeme kwa mfano kuna hili bwawa la Nyerere ambalo tumeweka fedha nyingi sana kwa katika mantiki ya kiuchumi ni kwamba tumeshabeba tayari mzigo mkubwa wa uzalishaji. Sasa ipo nafasi ya bei hii hii ambayo sio ya kibiashara kuweza kubeba mzigo wa usafirishaji na usambazaji kwa sababu nafasi ile kwa bei hii ambayo sio ya kibiashara. Tunasema hivi sio bei ya kibiashara. Umeme kwa wastani Tanzania ni dola senti 10. Wakati ukienda Kenya ni dola senti 18, senti 19, Uganda senti 18, Rwanda dola senti 26. Kwa hiyo tumewekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa kusambaza ule umeme, kusafirisha na kusambaza tunaweza tukafanya kwa kutumia ubia badala ya kutumia fedha. Mwekezaji atapata nini sasa kama atakuja kusambaza? Ina maana serikali ndio itakuwa inatoa wapi hizo pesa? Ni kwamba ni sehemu ya bei itakayolipa mwekezaji, na kwa utaratibu huo ni kwamba fedha ambayo serikali ingeweka pale kwenye kugharamia miundombinu ya kusafirisha na kusambaza inaweza kufanya kitu kingine, kwa sababu kuna fursa ya mwekezaji kufanya hii na kuna nchi mbalimbali duniani ambazo zinafanya hivyo. Na sasa hivi ndio tunakwenda kufanya moja ya study, tunakwenda kufanya India. India ni moja ya nchi ambazo sekta binafsi imewekeza katika usafirishaji na usambazaji. Kwa hiyo na hii pia imetokana na interest kwa maana kwamba kituo cha ubia kimepokea maombi ya kampuni nyingi, zaidi ya kampuni 10 zimekwisha kuomba kuwekeza katika eneo hilo. Lakini vile vile Benki ya Afrika imekwisha kuonyesha utayari wa kusaidia kutoa msaada kwa serikali kwa ajili ya kujenga miundo kwa ajili ya kutengeneza upembuzi yakinifu kuhakikisha kwamba miradi hii ya usafirishaji na usambazaji wa umeme inafanyika kwa utaratibu wa ubia. Kwa hiyo hii fursa ambayo Benki ya Afrika imetoa, lakini vile vile utayari wa wawekezaji kufanya kitu hiki umefanya sasa mamlaka kwa maana kituo cha ubia kuona kwamba ipo haja ya kuchimba zaidi, kwa maana ya kuona hizi nchi ambazo zinafanya umefanyaje kwa lengo la kutokufanya makosa ambayo pengine wao waliyafanya mwanzoni na ili kuja kuingia mikataba ambayo itakuwa ni mikataba yenye ubora zaidi. Na yeah. Tukiingia mikataba ambayo ina utata, kwa hiyo tuje kukushika shati wewe. Kimsingi mimi nazungumza kama mkurugenzi, lakini ukisema mimi ni David Kafulila bado sisi kama mamlaka ya kituo cha ubia tukiwa na dhamana ya kuichakata ile mikataba, kufanya scrutinization ya mikataba, kufanya upembuzi uchambuzi wa maandiko yale tunao wajibu mkubwa kwa kisha ubora wa upembuzi yakinifu na ubora wa mikataba yenyewe. Kwa makosa yakifanyika sisi ni sehemu ya, ikitokea makosa yamefanyika katika mikataba ya ubia, kituo cha ubia hakiwezi kukwepa lawama, hakiwezi kukwepa kuwajibika. Mimi nitakuwa sehemu ya ndio hicho nitakusikia kutoka kwako. Mazingira gani ambayo tumewawekea wawekezaji ambao wanataka kuja kufanya ushirikiano na sekta ya umma hapa? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinalalamikiwa sana Tanzania ni urasimu, kodi, wasiwasi huo. Kwa hiyo kitu gani kinawafanya mwekezaji aje kufanya kazi na sisi hapa?
Kimsingi ni unachokizungumza ni sahihi kwamba kwa muda pembekuwa na changamoto hiyo ya urasimu, kodi na vitu kama hivyo. Lakini mabadiliko ya sheria tuliyofanya mwaka jana kufuatia mwelekeo wa serikali kutaka kuitumia sekta binafsi kujenga uchumi mkubwa, tumefanya mabadiliko makubwa ambayo yamefanya sheria yetu kuwa very competitive, kuwa sheria shindani, kwa maana ya kwamba ukizungumza msingi wa kisheria kama uamuzi wa mtu kuwekeza au wa ndani au wa nje, sheria yetu inaweza kashindana na sheria ya nchi yoyote katika Afrika. Hapa tumetoa vivutio kadhaa ambavyo vinamfanya mwekezaji awe na amani. Cha kwanza, sheria imetoa nafasi kwa mamlaka ya serikali kuchangia sehemu ya gharama za mradi kama mradi ule hauonyeshi sura ya kibiashara, kwa maana kwamba pengine unahitaji fedha nyingi kuliko uwezekano wa fedha hizo kurudishwa katika biashara. Kwa hiyo hii kitu wanaita viability gap funding ni uamuzi wa serikali kuonyesha commitment yake, kuonyesha utayari wake wa kufanya miradi ya aina hii. Lakini vile vile sheria inatoa vitu vinaitwa government guarantee, dhamana za serikali. Kwa mfano, tunachakata sasa hivi, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kumpata kufanya makubaliano na mwekezaji wa kuleta mabasi hapa Dar es Salaam na kuyaendesha kwa utaratibu wa ubia. Sasa mwekezaji katika utaratibu wa kawaida anahitaji dhamana ya serikali, kwa sababu mwekezaji huyu anavuta mabasi na kuyaendesha, serikali kwa maana ya dati anamlipa, kwa maana ya dati ndio inayokusanya fedha ile. Anataka uhakika kwamba hivi dati akishindwa kunilipa, pesa yangu italipwa na nani? Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida wa kisheria, mlipaji wa mwisho wa serikali ni mlipaji mkuu wa serikali, Pemasa General, ambaye ni katibu mkuu wizara ya fedha, au ni wizara ya fedha yenyewe, ni hazina yenyewe ndio yenye wajibu huo. Kwa hiyo sheria imeruhusu serikali kutoa dhamana kwa wawekezaji kwa ajili ya kuwapa amani ya kwamba ukiwekeza hakuna namna, kama unahitaji dhamana zipo kisheria. Lakini vile sheria imetoa nafasi kwa uwekezaji kwamba ikitokea mgogoro, kwa sababu ubia ni kama ndoa, mgogoro unaweza kutokea, hatua ya kwanza sheria imeruhusu kwamba utashughulikiwa kwa taratibu za ndani, na ikiwa katika taratibu za ndani mambo yatashindikana, kwa maana taratibu za ndani, sasa maana gani hapa? Maana juzi tulikuwa na watu wasuluhishi wale au tunazungumzia mahakama, taratibu za ndani ambazo zimekubaliana kimkataba kwamba kama tuna tofauti, sasa kuna vikao ambavyo vitabidi vikae kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi. Lakini sasa ikitokea kwamba sasa tumeshindwa kukubaliana, kwa maana upande wa ema wa serikali au mwekezaji hajaridhika na maamuzi hayo, anaruhusiwa kwenda kwenye baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara duniani, International Center for Investment Dispute, Settlement of Investment Dispute. Kwa hiyo huu utaratibu unatoa amani kwa mwekezaji kwamba nchi hii iko tayari kufanya ubia na yeyote, na iko tayari masuala yake ya migogoro yakijitokeza yasuluhishwe na vyombo ambavyo dunia inaviamini. Dunia inaviamini, sio ndani tu hapa. Na hii hatuifanyi kwa ajili ya wawekezaji kutoka nje, hapana, hata wawekezaji wa ndani. Wewe kikeke ukiwekeza hapa ndani, naamini ungetamani kwamba kama mgogoro ukitokea, jambo hili sishie tu ndani hapa, na wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kaiona hivyo. Lakini jambo hili pia kwa upande wa pili, hata serikali yenyewe, kuna kati serikali inasuluhisha ndani, inapigwa, afikienda kule kushtaki duniani kwenye baraza la usuluhishi migogoro ya kibiashara inashinda. Kwa mgogoro kutokuridhika kunaweza kukua kwa upande wote ule. Inawezekana serikali isiridhike au mwekezaji asiridhike, na wote wana fursa ya kwenda kwenye baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara duniani kwa ajili ya kupata haki. Kwa hiyo uwepo wa mazingira kama haya ya kisheria yanatoa amani, yanatoa confidence kwa mwekezaji kwamba hii nchi ipo tayari kufanya hiki ambacho inakitangaza kukifanya. Kwa haya ni mazingira ya kisheria. Lakini kuvuta uwekezaji ni zaidi ya mazingira ya kisheria. Kuna mazingira hayo ya miundombinu. Uwekezaji unahitaji miundombinu ya usafiri, uwekezaji unahitaji miundombinu ya umeme. Kuna wakati fani Benki ya Dunia miaka ya 2011 walisema kwamba Tanzania hata irekebishe sheria kwa kiasi gani, kama haijatatua matatizo ya umeme, haitoweza kuvuta uwekezaji kwa sababu tumeweka sheria nzuri.
Sasa leo hii unaona kwamba kuna hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata umeme wa kutosha. Kwa hiyo mazingira ya kimiundo mbinu na mazingira ya kisheria yameboreka sana. Na hili halithibitishwi na sisi tu ambao tuko serikalini. Ulikuwa unazungumzia mazingira mazuri ya uwekezaji, si swala la kisheria, na ndio tubakie hapo hapo. Kumekuwa na uzoefu mbaya sana kwa serikali ya Tanzania kupoteza katika kesi za kimataifa inapokuja umezungumzia hiyo. Tunafanyaje kuepuka hilo? Na kwanza niseme tu kwamba kuna uzoefu mbaya na kuna uzoefu mzuri. Kwa maana kwamba kuna mashauri ambayo yameamuliwa kimataifa na tupata kushinda, na yapo ambayo tulipata kushindwa. Sasa kushindwa na kuangalia kuepuka kushindwa. Kuepuka kushindwa kwanza ni kuepuka kuvunja mikataba bila utaratibu. Kwa sababu ukichangia ubia, tafsiri yake ni kwamba kila upande una haki na wajibu na kuna taratibu za kushughulikia. Kwa hiyo tukiepuka kuvunja mikataba bila kufuata taratibu, itatufanya tushinde mashauri mengi ikitokea kuna mgogoro. Lakini vile vile kushinda kesi, amini kushinda shauri lote lile, pia linahitaji uwe na timu ya wataalamu wenye uweledi kwenye kusimamia masuala husika. Kama unavyofahamu tu kama mahakamani, kwamba mahakamani unahitaji timu nzuri ya uwakili, lakini vile vile unahitaji usiwe na kosa, kwa maana ya kwamba kama serikali, kwa sababu ndio inahitaji huu uwekezaji kweli. Ukifuata sheria katika mkataba ambao umeusaini inakuondoa kwenye nafasi ya kushindwa kesi bila sababu. Tuna team safe nzuri kabisa kwa mwananchi wa kawaida kabisa. Nilikuwa nagusia swala zima hili la mazingira ya uwekezaji. Nikajaribu kurejea tathmini iliyofanywa na taasisi ya Moody's ambayo ni taasisi moja kubwa duniani. Hii inafanya tathmini ya afya ya uchumi wa Marekani, Uingereza, Ulaya yote mpaka Asia. Kwa mara ya kwanza katika historia tumefanyiwa hii tathmini chini ya awamu ya sita. Majaribio kadhaa yalifanyika, au Moody's au Fitch au Standard & Poor's watufanyie tathmini tangu awamu ya 4, lakini hayakufanikiwa. Kwa mara ya kwanza tumefanyiwa tathmini ya uchumi wetu chini ya awamu ya sita, na matokeo ya tathmini yakaonyesha kwamba tuna B1, yani tuna daraja la B1 lenye positive outlook, B1 positive, na hii daraja ni la juu kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki na kuliko nchi nyingi za kusini mwa Afrika. Sasa tunapokwenda duniani hata kuzungumza kwamba Tanzania kuna mazingira mazuri ya uwekezaji, hatuzungumzi sisi kwa sababu ya kwa kutumia ripoti za serikali. Tunazungumza tukiwa na ripoti ya The Moody's zetu mbili ambazo hii Moody's haiwezi kutupendelea. Hii Moody's inaweza ikaishusha Marekani kwenye hali yake ya uchumi, Uingereza au wapi, kwa sisi ni nani hata iweze kutupendelea. Kwa kutoa ripoti kwamba tuko vizuri kwenye afya ya kiuchumi ukilinganisha na nchi zote za Afrika Mashariki, nasema afya ya kiuchumi, sehemu kubwa kiuchumi, kwa sababu mtu anza kauliza kwamba Kenya ndio inaonekana ina uchumi mkubwa kuliko nchi yote Afrika Mashariki, ndio, lakini kwa maana ya afya ya kiuchumi, Tanzania ina afya kubwa kiuchumi kuliko nchi yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuliko nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo hii ni wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpende. Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa na matokeo yamekuja katika picha hiyo, kwa tunafanya vizuri. Na linapokuja swala la uwekezaji, kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi na akaona kwamba serikali inaleta wawekezaji na kuwapa kazi mbalimbali, mtu anaweza kuhisi kwamba tunauza nchi, manake sio swala la kucheka bwana Kafulila, lakini watu wanakuwa na wasiwasi, wanataka kujua nchi yao inakwenda wapi, na kila upande ukiona kuna mwekezaji anasikia amesign miaka 10 miaka 20, mtu anakuwa na wasiwasi. Ni kweli, kwanza wasiwasi ni muhimu kwa sababu hii ni nchi ya wananchi na serikali ni wakala wa kuiendesha kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo mwenye shamba akiwa na wasiwasi na msimamizi wa shamba ni haki kabisa, kwa sababu shamba linakuwa kimwananchi. Kwa serikali sisi ni mawakala tu wa kuisimamia nchi hii katika mambo yote. Kwa hiyo tunachoweza tu ni kumhakikishia tu kwamba kama nilivyoeleza kwamba hakuna namna unaweza kujenga uchumi kwa kutumia kodi na mikopo, na njia rahisi ya uhakika ya kujenga uchumi ni kuihusisha sekta binafsi kufanya baadhi ya majukumu. Mikataba itakuwa wazi. Kimsingi mikataba ilikuwa, kila mtu anaweza kuiona. Mikataba iko wazi kwa mujibu wa sheria. Kuna baadhi kuna baadhi ya vifungu vya mikataba ambavyo kwa uzoefu wa dunia yote huwa haviwi wazi kwa sababu pengine za kibiashara. Lakini kuna baadhi ya vifungu vinakuwa wazi. Hata hivyo
wananchi wanawakilishwa na wabunge katika bunge la jamhuri, na kwa mujibu wa kanuni za bunge, mbunge ana haki ya kuona mkataba wowote ule akiandika kwa spika, kwa mujibu wa sheria anayo haki ya kuona huo mkataba. Kwa sasa mbunge ana hiyo haki, anaweza kaona, na kwa hiyo anaweza kutumia taarifa hiyo kuchallenge kama kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hiyo level, kiwango cha uwazi kinategemea. Wabunge wana nafasi zaidi kwa mujibu wa sheria imewapa hiyo nafasi, lakini pia wananchi na vyombo vya habari wana nafasi kwa kiwango fulani, lakini akilingana na wabunge, kwa sababu ndio sheria za dunia zinazokwenda. Hauwezi kuweka kila kitu cha mkataba wazi, na wakati hawa ni wawekezaji wanashindana duniani, na kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri, ni lazima iwe siri kwa faida ya nchi na hata mwekezaji, kwa sababu kwenye biashara kuna ushindani. Bwana Kafulila, tangu mwezi wa 4 mpaka sasa hivi mmepata watu ngapi wanaweza kuja kufanya kazi kwetu? Kimsingi mpaka sasa hivi tuna miradi takriban 84 ambayo ipo katika hatua ya maandalizi ya kutekelezwa kwa utaratibu wa ubia. Ukizungumza kwa mfano barabara, kuna mwekezaji tayari amemaliza upembuzi wa awali kwa ajili ya kujenga barabara ya barabara sita inner and outer ring roads hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kupunguza msongamano. Ni mradi ambao utagharimu takriban dola bilioni 1. Ni barabara zinakuwa 4, lakini zipo za ndani na nje. Sasa ni upembuzi wa awali umalizika, anakwenda sasa kwenye hatua ya pili kuweza kufanya upembuzi ya ule full feasibility study, ili baada ya hapo sasa ndipo hatua ya majadiliano iweze kuanza. Lakini kuna barabara ya Kibaha Chalinze kilomita 78 ambayo kuna awali ziomba kampuni 9 zikachujwa, zikabaki 5, zikachujwa zikabaki 3, zikachujwa zikabaki 1, na sasa hivi inakwenda kwenye majadiliano negotiation ambayo ni hatua ya mwisho kabisa. Ikiisha hiyo, mkataba unasainiwa. Lakini kuna barabara ya nje ya barabara, mikataba mingine yote labda kuna miradi, kwa mfano nimezungumza ya umeme. Kuna wawekezaji ambao wanataka kuwekeza uzalishaji wa umeme megawati 100 Singida, megawati 50 Same, megawati 60 Dodoma. Hii ni miradi ya kutumia solar, na miradi hii muhimu wake ni kwamba sehemu kubwa ya umeme wetu unatumia gesi na maji. Sasa ili kufanya grid ya taifa iwe imara zaidi, inahitaji kufanya hiyo mix ili kusudi chanzo fulani kikiyumba sana isiathiri sana upatikanaji wa umeme. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho serikali ina ki-entertain kwamba tunahitaji vyanzo vingine viingize umeme kwenye gridi ili kuwa na huo uhakika. Lakini ukiacha hiyo, kuna tayari wawekezaji ambao wanataka kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme. Nimezungumza hapo awali kwamba takriban kampuni 10 ya Mwalimu Nyerere kusafirisha umeme kutoka maeneo tofauti. Kuna maeneo unakuta kuna mgodi una changamoto ya umeme. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mwekezaji kujenga miundombinu ya kupeka umeme pale, kwa sababu ile kampuni ni off-taker tayari katika muktadha huo. Kuna maeneo ambayo unakuta kuna uzalishaji mkubwa wa viwanda, lakini pengine bado kuna changamoto ya barabara kufika. Hii ni fursa. Hizi fursa mnazitangaza wapi? Kimsingi, moja, tunatangaza kupitia tovuti ya PP Center, lakini mtangazaji mkubwa wa fursa za uwekezaji Tanzania ni kituo cha uwekezaji ambapo sasa ukitembelea kule TSC utakutana sasa na orodha ndefu ya miradi ambayo. Kwa hiyo hapa uwekezaji wa kimataifa na kitaifa wanaruhusiwa. Wa kimataifa na wa ndani na wa nje, wa kimataifa na wa kitaifa wanaruhusiwa kupitia miradi hiyo ambayo kimsingi tunaita ni pipeline na kuona. Lakini zaidi, ujumbe mkubwa ambao ningependa pia wawekezaji wa ndani na wa nje wakajua watu ni kwamba kwenye sheria ya ubia hautaji kusubiri mpaka serikali iandae mradi na kupeleka sokoni ili ushindane. Sheria ubia na kuruhusu wewe kikeke kama mwekezaji, ukiona kama soko la Tegeta au soko la Uvinza kwetu kule Kigoma jinsi linavyoendeshwa na halmashauri, wewe unaweza kaendesha vizuri zaidi, wewe kuomba uwekeze kwa faida yako wewe mwekezaji na kwa faida ya mamlaka ya serikali ile. Unaweza ukaleta wewe mwekezaji pendekezo la kuwekeza kwenye mradi wowote ule, kama wewe unaona una uwezo wa kuendesha vizuri SGR yetu kuliko tunavyoendesha, una fursa ya kuja unaleta pendekezo litapitiwa, ikionekana una uwezo, una rekodi za kufanya vizuri, utapewa uweze kuendesha. Kwa kwenye utaratibu wa ubia hauhitaji kusubiri zabuni itangazwe ndipo upate fursa. Utaratibu wa ubia ni kwamba
wewe kama mwekezaji kama unaona kwamba chuo cha Dar es Salaam wana shida ya hostel na wewe ukijenga hostel inaweza ikalipa, unaleta pendekezo hata kabla serikali haija, mamlaka ya serikali haijaandaa na kupeleka sokoni. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo chungulia fursa kokote kule, iwe kwenye kivuko, iwe kwenye barabara, iwe kwenye umeme, iwe kwenye elimu, iwe kwenye afya, iwe kwenye maji. Una nafasi ya kuleta pendekezo kwenye kituo cha ubia na kuonyesha uchambuzi wako wa namna gani unaweza kufanya na kuonyesha uwezo wako wa kifedha na kiufundi kwa vipi unaweza ukamudu kazi hiyo, na ikithibitika kwamba unaweza kufanya ukamudu kazi hiyo, basi hiyo kazi una fursa ya kuipata. Kwa kwenye masuala haya ya ubia huhitaji kusubiri, na hiyo inaitwa unsolicited proposal. Sasa, ni proposal ambazo zinakuja kutoka kwa mwekezaji. Bwana Kafulila, nashukuru sana, muda umetupa mkono, najua tuna mambo mengi sana kuzungumza. Lakini kitu kimoja na kuomba, siku mkataba wa kwanza kabisa unausign kutoka pale ofisini kwako, naomba tukualike uje utuambie unafanyaje kazi ili tuanze kuona PPP inafanyaje kazi. Mimi nakushukuru, kimsingi tumefanya mkataba mdogo wa bilioni 37 ambao ni taasisi hii ambayo inaitwa Mlimani, inaitwa DDC. Ni kampuni ambayo ni mali ya serikali, ilikuwa inahusika na mambo ya ngoma, mambo ya muziki. Ndio. Walikuwa na eneo lao, wanapata pesa kidogo, lakini wamepata mwekezaji, amewekeza pale bilioni 37 na anawalipa sasa miaka miwili ya ujenzi, anawalipa bilioni 2 kila mwaka bila gharama ya makusanyo, na mkataba unavyoanza mwaka wa 3 baada ujenzi ukamilika atawalipa bilioni 2.5 kila mwaka. Huu ni moja mkataba ndio umesaini mwaka huu. Umesainiwa mwaka huu juzi tu hapa. Lakini fursa ya kwenda kusaini mikataba mingi ni kubwa, na utayari wa serikali kufanya kazi na sekta binafsi ni mkubwa. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.